Tusiwe kama popo, si ndege, si mnyama. Tarehe 4 mwezi wa 8 mwaka 2022. Leo ikiwa ni siku ya kuadhimisha siku ya wanyama. Je, wajua? Walisema wakasema na bado itasema kwamba ukitaka kujua hutu wa paka tasama ile wakati anapambana na panya hali ya wao. Je, unatambua kiizi za wanyama? Wanyama wanahitaji kuwa na makao mazuri na chakula nzuri ili kuongeza faida kwa binadamu. We human beings are the superior animals, so we have the mandate to take care of other animals.